Ya mwisho, kuna mtu anatamaa kama fisi, anaitwa Kiunjuri. Kiunjuri, tamaa yako hiyo ni kubwa sana. Unajua Ruto aliahidia watu wengi kuwa running mate akifanya siasa yake. Kama uliahidiwa wewe, na baada ya hiyo ameangalia akaona you are not fit for that seat, please wacha incitement. Wewe umesema hata wale watu walikuja Gen Z kuvuja bunge walitoka Laikipia, lakini wataka kutengeneza hata waliletwa na watu fulani. Your son was there leading, alikuwa anaongoza hiyo demonstration, he was captured and saying that from Laikipia. Kwa hivyo wewe ndio ulitumana wewe mwenyewe, na ndio ulipeana hiyo pesa, wewe ndio ulikuwa unatoa hiyo pesa. If your son was leading there, haungepewa watu wengine pesa, you gave your son. Sasa unataka kujiosha useme ati ni watu wengine wameleta hiyo watu. Unapigania ile kiti imebaki moja. And I'm telling you, your record is known. Wakati ulikuwa kwa agriculture, uliiba mpaka ukavutwa na Uhuru ukiwa minister. Ukanunua ndege, ukafanya nini yote ukiwa kwa agriculture. Sio mshahara yako. Ulivutwa na ukasema ati unavutwa ni kwa sababu mna urafiki na Ruto. Hakuna. Don't lie people. Ukitafuta kiti yako, hiyo ni wizi ile ulifanya. Sasa hiyo unatengeneza vikingi ya stima. Now, lazima ujaribu kuleta confusion ndio contract yako iendelee ya kutengeneza vikingi ya stima. Kiunjuri, I'm telling you, people are seeing you. We do not know you. We have known you now. Lastly, don't fight with Gachagua. Gachagua is above you. Very far. Very far. Na ndio original baka kila kitu yote ukarudi kwa MP. Gachagua is above you. Leave Gachagua alone. Kwanza kuleta propaganda ya kupiga Gachagua. Ama kama umepewa hiyo kazi, tuambie umepewa kazi na nani ya kupiga Gachagua. We want to know. Who has given you this job? Gachagua is doing his job. Wewe fanya kazi yako. Na sisi tunasema, sisi watu ya milima. And this is the truth. Mimi mzee nasemaga ukweli. We are behind Gachagua. We are behind Gigiji. Kwa sababu, yeye ndiyo second commander from the president. Tukitaka kitu yoyote, sio Kiunjuri kutafuta appointment ya manili ya kwenda kudanganya na huko. Gigiji, wako na uhusiano na president, and they are talking together and they are doing things together. Kwa hivyo, the nearest person to us in milima, this is Gachagua. Mambo ya kingpin na nini, wachaneni naye. That's where we want to be ourselves. Na watu wasidanganywe. Na nataka kushukuru watu wa Rift Valley. Thanks so much watu wa Rift Valley. Watu wa Rift Valley mia kwa mia wako na Gigiji. Ni watu wako na heshima kubwa sana watu wa Rift Valley. Kwa sababu wanasema hivi. Wakati mtoto wao alitaka kitu ya president, Gigiji aliwasaidia. Kwa hivyo wanasema this time hata hawa wanaheshimu Gigiji. Na hata kama kuna deni, hawadi wako na deni sasa. Sisi hatuna deni. Tulifanya watu kama